Hello wapendwa, karibu sana kwenye channel hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, karibu sana, na ningeomba ubonyeze subscribe button ili kila wakati nikiweka video mpya uweze kuipata. Kwa leo tunaenda kujifunza kufuma legumas. Hii hapa ni saizi ya mtoto aliye na miaka 3 hadi 5. Na hapa niko na vipimo ambavyo natumia vya kukadiria. So kwa hivyo ukiwa na mtoto, hapo unaweza pima ukapata vipimo sahihi, au kama unafuma yako, maana hapa kuna hadi size kubwa ya watu wazima. So mtoto aliye kati ya miaka 3 hadi 5, kifundo cha mguu ni 6.5 inches, kwenye paja size ni 10.5 inches, na urefu wa legoma yetu itakuwa ni 13 inches, kutoka hapa hadi hapa 13 inches. Kwa hiyo kwanza tunahitaji vifaa. So nitakuwa natumia 4.0 mm crochet hook. Nitakuwa na makasi hapa. Nitakuwa na sindano ya kushona, na nitakuwa na uzi. Nitatumia winter king ambayo ni 4-ply yarn, unapatikana huku Kenya. Na pia tutakuwa na tape measure, itatusaidia kwa vipimo. Kwanza tutafuma chains. Tengeneza knot ya kwanza hivyo, alafu fuma chain 55. Hizo zitakupea urefu wa 13 inches. Tayari nina chains ambazo zinapima 13 inches. Kwa hivyo next tunaruka hii chain ya kwanza hapa. Tutaruka hii chain, na kwa ya pili fuma single crochet. Unapitisha kwenye hii nafasi hapa, unafuma single crochet ya kwanza, next single crochet, next single crochet hadi zifike 9. Hizo ni 3, ya 4, ya 5, 6, 7, 8, 9. Tunatumia hii pattern, tutakuwa tunafuma single crochet na half double crochet. Kwa hivyo za kwanza 9 ni single crochet, alafu unabadilisha, unaanza kufuma half double crochet. So half double crochet, unashika uzi kwanza, kisha unapitisha huku yako kwenye hii nafasi ya chain hivyo, alafu unavuta uzi hadi mwisho. Hiyo ndio half double crochet. Kwa hivyo hizi chains zote hadi hapa mwisho tunaenda kufuma half double crochet. So utaendelea kufuma half double crochet hadi ufike mwisho wa row hii. Niko ya mwisho, nafuma half double crochet. Kifika mwisho, fuma chain 2, unageuza, unaanza row ya pili, na tutakuwa tunafuma kwa laini hii ya nyuma peke yake. Kwa hivyo kisha fuma chain 2, unafuma half double crochet kwa hii line ya pili. Hapa juu kuna
line mbili, kuna hii na hii hapa mbele ambayo imekukaribia. Kwa hivyo tutaingiza crochet hook yetu kwenye hii ya pili hapa hivyo. Next hivyo. So kwa kila stitch unafuma half double crochet moja kwenye loop ya nyuma pekee. Hivyo. So utaendelea hivyo hadi ufike pale ambapo ulifuma single crochet. Hapa nitakuonyesha cha kufanya. So tayari nimefika hapa kwenye single crochet. So tutafuma single crochet loop ya nyuma pekee. Hiyo ni ya kwanza, ya pili. Kumbuka tunafuma single crochet 9. Alafu hii ya mwisho hapa unafuma kwenye loop zote mbili, unapitisha sindano yako hapo ama hook yako hizi mbili. Badala ya kufuma hapa kwa ya nyuma peke yake, unapitisha hook yako kwenye loop zote mbili ndio unafuma single crochet. Hii itasaidia kufanya edges ama ends zako zikuwe strong, zikuwe ngumu. So kuanza row nyingine unafuma chain moja kisha una turn hivyo. So upande wa single crochet tunafuma chain moja, upande wa half double crochet tunafuma chain mbili wakati tunaanza row nyingine. So utafuma single crochet 9. Alafu unaanza half double crochet, half double crochet hadi ukamilishe hii row. So utaendelea kufuma single crochet, half double crochet hadi ufikie tunafuma jumla ya row 22 ndizo zitakupatia hivi vipimo ambavyo tumeona hapa vya mtoto kati ya miaka 3 hadi 5, ambapo kwenye ankle ni 6.5 na kwa thigh ama kwenye paja ni 10.5, na urefu tulianza na chains ambazo zinatupa urefu wa 13 inches. Kwa hivyo tutakutana pale mwisho niwaonyeshe jinsi ya kuunganisha. Niko kwenye row ya 22 namalizia kufuma half double crochet. Kisha unaanza single crochet 1, alafu kwenye hii ya mwisho unapitisha hook yako hapo, unavuta uzi, unamalizia. So tayari tuko na rows 22. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2. So sasa ni wakati wa kuunganisha. Kwa hivyo fuma chain moja kisha una turn, unageuza hivyo kazi yako.
alafu unainua upande mwingine, unakaribia hapa hivi hivyo, alafu utapitisha hook kwenye hii loop ya nyuma hapa, hii hapa hivi, kwenye upande wa kwanza ambao unakaribia, kisha unapitisha kwa hizi loop mbili upande huu wa pili hivyo, kisha utavuta uzi hadi huku ufume slip stitch. Slip stitch unapitisha huku yako hadi mwisho. So upande huu wa kwanza unaingiza huku yako back loop, alafu upande huu both loops, kwenye loop zote mbili hivyo unafuma half double crochet, slip stitch ili kuunganisha hivyo hivyo. So endelea kuunganisha hivi hadi umalize hapa mwisho. Ukimalizia hivyo unafuma chain moja, kisha unakaza, unakata uzi. Nilikuwa nishakata kwenye hii yangu. Alafu utatumia sindano hii ili kuficha hizi nyuzi. Baada ya hapo utageuza hivi. So huku ndo upande wa nje. Alafu kuweka hii kamba hapa, hii ya kuvuta kupunguza hivi. Unafuma chain unaanza na slip knot hivi, fuma chain 100, 1 2 3 4, tengeneza kamba, kisha utatumia sindano yako kupitisha kwenye hizi nafasi hapa hivi. Alafu ikiwa uko na beads za kuweka kama hizi utaweka, ila sio lazima. Na hivyo ndio utakuwa umemaliza kazi yako. Utafunga hapa mwisho.
funga, kaze vizuri hivyo. Asanteni sana kwa kuwatch video hii. Until next time, kumbuka kubonyeza subscribe button na pia kushare na wenzako ili nao wapate kujifunza. Tengenezea mwanao legomas na pia ukajitengenezea wewe ili kupata joto ya kipekee. Bye.